Nyamwea, Julius Kinje, Julius Alex Mkoso. Kabla ni wasomea mashitaka, naomba kuonyesha kuwa mashitaka nalo mshitakiwa nalo mashitaka kubwa. Ikiwa mtakubali ili kosa, kama mpatikane na ili kosa, naweza mkahukumiwa maisha ama hata kifo. Fred Nunda na Joshua Nyamwea, Julius Kinje, Julius Alex Mkoso. Mnashitakiwa kwa kosa la mauaji, ikiwa ni kinyume cha sheria. Maelezo ni kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka uliopita, ikiwa ni katika sehemu ya Kisii, jiji la Kisii, inayopatikana jimbo ndogo la Kisii Central, katika jimbo la Kisii, kwa pamoja na wengine ambao waliweza kufikishwa kotini kwa kusudia na bila idhini yoyote, mliweza kumuua Justin Umari. Mshtakiwa wa kwanza Bwana Fred Nunda, shtaka la kuzi si kweli. Si kweli. Mshtakiwa wa pili Joshua Nyamwea, alias BJ, alias Alex Mwedeso. Kweli si kweli. Tazungumza kwa sauti. Kweli si kweli. Si kweli. No, no, I'm not saying this is an appeal. What I'm trying to say is this, Yon. If you are saving costs for the state, and you're saying that it saves time, what about his time and his costs? I will not record that. Because you only, I tend to think. I will not record that. This matter has This is totally unfair. Come, it is totally unfair. And this is perhaps the reason why you're calling for another file, because it's embarrassing. 0 to 7. So I will not take you to suspect this court. I'm ready to wait. Yes, sir.